Baba amenituma akaniambia mimi na Oparanya na Eugene tukuje pande hii. Ukalishe wefu. Alafu haa jamaa siku zao zimeisha. Mliona Ruto akifanya vitisho ya pesa nane? Aendelee tu na vitisho na akienda huko State House. Akuja hapa afanye vitisho ndio aone. Bangi eh. Mko na njaa ama mna njaa? Nani ako na njaa aseme lazima mabadiliko. Kuonesha kwamba wakati wa Ruto kutoka State House ni saa hii. Wanapanga nyinyi mkuwe mnatoa ushuru na wanajenga regions mbili peke yake. Sikachagua nisema kwamba ati kama wewe sio shareholder. Kama wewe sio shareholder usiombe chochote. Nyinyi ni shareholders wa UDA. Inamaanisha 20% ya Kenyans ndio watafaidika. Kwa hivyo region mbili peke yake Kenya ndio itafaidika. Tuko pamoja. Maandamano ya leo ni amani. Sina maana hiyo. Sisi tunalalamikia hali ya maisha ambayo imekuwa ngumu. Kwa sisi wote, sikalikalio. Ndugu zangu, nyinyi wote mujitoe ili tuandamane na tuambie hichi Kenya yote kwamba tumechoka. Tumeamua tunataka tu tusanye sahihi milioni 10. Namuomba nyinyi watu wa Busia mjiandikishe kwa wingi. Mjiandikishe kwa wingi. Tusanye sahihi milioni 10 kwa wiki mbili. Na kutoka hapo sisi wenyewe tutafanya referendum yetu. Kwa sababu nyinyi mlichagua wabunge. Wabunge wengine wako wale wameenda kwa bunge wamenunuliwa. Kitu yoyote ikienda kule wanaangusha. Ndio. Hao wanaunga mkono vile Ruto anataka. Ndio kwa sababu tuliamua tuje kwa wananchi, nyinyi wenyewe muamue. Kulingana na article 1 of our constitution. Sasa mamlaka tumerudisha kwa wananchi. Nyinyi wenyewe ndio mtaamua. Ni kura ijayo. Muangalie wale wabunge nyinyi mtakuwa mnachukua. Hatimaye